no hiyo. Hiyo hata hawezi mazema, kaka unaona ananyang'ana sana. Naona. Unajua ile ile ilikuwa ya kilauni ni ile ndio ilikuwa ya red. Ile tulitoa. Makala. Yule mwingine alikuwa nyeusi. Hii rangi. Ni huyu. Hiyo anatoa ng'ombe zingine mpaka unashangaa. Anatoa ndama zingine mpaka unashangaa. Kubwa. Toka. Kada. Unaona nimeng'ang'ana kufuruka. Ndio jamaa ubemia. Ndio itoshe. Hii. Ndio sababu ilikuwa inashinda kuzumbua kutoka asubuhi. Niona atakaye wemewa. Na maingi tukosa anundu wu, mabuti maingi tukosa. Nundu ya yengi wa mwete mbeza hii, na hake ate mbao. Mwete mbeza hana, kandena siu. Dane ya sota kendo, na nuwe ndo mwete mbeza, ukuyo mambu.